maana ya tuzo ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyopewa na wananchi watokana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Diaspora Business Council, ambayo inaongozwa na Bwana Daudi Mureba kutoka Uganda akishirikiana na viongozi wenzake Tanzania kiongozwa na kiongozi wa wana diaspora wa Tanzania Bwana Kazora, waliandaa hafla kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kutambua mchango wake katika uongozi bora katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tuzo mahususi iliandaliwa ili akabidhiwe yeye, lakini kutokana na shughuli zake kwa nyingi huko New York katika shughuli ya kusimamia masuala ya afya duniani alinituma nimwakilishe kwenda kuipokea kwa niaba yake. Hafla ilienda vizuri na wanajumuiya wa Afrika Mashariki walieleza, wakatoa sifa nzuri kwa rais wetu, jambo ambalo lilitujengea hata heshima sisi wa Tanzania ambao tulikuwepo pale na Watanzania wenzetu ambao wanaishi huko Dallas, Texas. Ujumbe wangu nilifuatana na msaidizi wetu Mr. Suarez Selemani kutoka ubalozi wa Tanzania hapa Washington DC, na msaidizi wetu kutoka idara ya diaspora Dar es Salaam, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, Bwana Doto. Kwa hiyo jambo hilo limetutia faraja sana, na ninapenda kusema kwa heshima kubwa nimeweza kuwasilisha tuzo hiyo kwa Mheshimiwa Rais, nikamkabidhi rasmi mara baada ya kuwa amewasili hapa Washington DC. Kwa hiyo ningependa kuungana na Watanzania wenzetu walioko Dallas, Texas kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu na kumpongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya kuongoza taifa letu katika awamu ya nne, na tunamtakia ustaafu, amani, maisha afya na maisha marefu yeye na familia yake, kwa sababu ameijengea tu sio tu heshima ya taifa letu, bali pia hata na sisi ambao tumepewa dhamana ya kuwakilisha katika nchi za nje tuweze kuiga mfano wake wa kujali maslahi ya Tanzania, maslahi ya Afrika Mashariki, maslahi ya Afrika, kwa sababu ametaja vile vile na mchango wake alipokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, na kazi nzuri anayo kufanya akiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa katika kutafuta suluhu na amani katika eneo letu. Kwa hiyo tuzo hiyo ni ya heshima kubwa sana, inastahili kupewa uzito unaostahili, na mimi nimefurahi sana kupewa heshima ya kuweza kumwakilisha Mheshimiwa Rais, kuipokea na kuiwasilisha.